Okay, kama unahitaji kujifunza zaidi umeme, zipo tutorial ambazo zimechanganuliwa, ambazo combine all details ya ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, na tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo chini kwenye video yako kama unahitaji kununua tutorial. Tutorial hizo ni kwa gharama nafuu mno sana. Okay. Odessa Electrical Installation. Okay, leo tutaenda kujifunza Auto Star Delta Starter Control Wiring na kwa nini tunatumia Auto Star Delta Starter kwa 3-phase induction motor. Okay, hii ni 2-pole circuit breaker ambayo inatumika kucontrol na pia unaweza kutumia kutokana na loads ya mota yako. Okay, kitu kingine cha kufahamu mbele yenu, hii ni main MC, yani magnetic contactor. Hutumika kucontrol vifaa vyote vya umeme na current rate yake, ambayo pia inategemea na loads yake. Kama loads ya mota ni ngapi, nikiwa na maana ya horsepower ya mota yako. Okay, kwanza tutaconnect neutral wire kwenda kwenye indicator, magnetic contactor na delay timer. Okay. Tundu namba 2 na namba 7 hii ni kwa ajili ya power neutral phase, na tundu namba 1 ni kwa ajili ya normal open, na tundu namba 3 ni normal close, ikiwa tundu namba 4 na namba 8 ni kitu kimoja. Okay, hii ni overload yetu, ambayo overload hii ina tundu 2. Tundu la kulia hii ni kwa ajili ya NO, yani normal open, ambayo ina control, na tundu la kushoto ni kwa ajili ya normal close, ambayo ni NC, inatumika ku trip indication au indicator, kama tulivyoona indication ya ku trip. Hii ni contactor, ambayo contactor hii ina pande 2. Upande huu uliozungushiwa duara, hii ni normal open contactor, ambayo inatumika kuhold pindi unapo start mashine yako au mota yako. Na upande huu mwingine wa contactor, hii ni normal close contactor, ambayo inatumika ku interlock mashine yako au mota yako pindi tu unapozima. Mpaka hapa wiring imekamilika. Kama una swali lolote, unaweza kuandika komenti yako hapo kwenye video yako, au unaweza kunipigia simu au kunicheck WhatsApp, vyovyote vile. So thanks, tukutane next.